Unaitwa nani? Lavender. Lavender sema, shirika la reli la Rwanda la shirikiano na shirika la reli la Kenya. Shirika la reli la Rwanda la shirikiano na shirika la reli la Kenya. Shirika la reli la Rwanda la shirikiano na shirika la reli la Kenya. Shirika la reli la Rwanda la shirikiano na shirika la reli la Kenya. Haya. Sawa, nani anajua president wa Kenya? Anaitwa nani? Tunasema majina ngapi? Majina tatu ya president. Nani anajua tatu? Anaitwa nani? Haya, anaitwa nani president? Haya, nani mwingine anajua jina ya president ya Kenya? Haya, chukua huyu. Unaitwa nani jina yako? Ruto. President wa Kenya anaitwa nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Haya, wangapi wanajua vice president wa Kenya? Vice president. Anaitwa nani? William Samoei Ruto ni nani? Vice president. Wangapi wanajua governor wa Pokot? Anaitwa ngapi? Anaitwa ngapi? Anaitwa nani? Simon Gachapin. Eh, anaitwa nani? Simon Gachapin. Anaitwa Simon. Wangapi wanajua deputy governor wa Pokot? Anaitwa nani? Wanyang'apua. Haya. Wangapi wanajua president wa Uganda? President wa Uganda anaitwa nani? Yoweri Kaguta Museveni. President wa Uganda, chukua huyu, anaitwa nani? Anaitwa? Seven. Olympic ni kitu gani? Olympic. Eh, Olympic. Mashindano ya mbio. Nani mwingine anaweza jaribu? Olympic ni kitu gani? Olympic ni kitu gani? Eh? Ni mchezo wa? Mchezo wa boli. Nani mwingine anaweza jaribu? Olympic. Ile ilikuwa juice ni gani? Mashindano ya kukimbia. Mashindano ya farasi. Ya farasi. Nani mwingine anaweza jaribu? Olympic ni kitu gani? Olympic. Eh? Aya, niulize punda mulia. Punda mulia na farasi tofauti ni gani? Farasi yako na mbio. Eh. Na punda mulia. Punda mulia wana eh? Farasi ni wild animal. Eh. Nani mwingine anaweza jaribu? Farasi. Tofauti ya punda mulia na farasi ni gani? Punda mulia. Nani mwingine anaweza jaribu? Si lugha moja. Ati hiyo nini sio? Lugha moja. Punda mulia na farasi sio lugha. We are the chosen generation. Come up to show the talent. Ola, ola, ya sale, ola, ola, give me. And I know who I am. I know who I am. Praise the Lord. Praise the Lord. I know who I am. I'm going to go to the house. Aya.
We are the golden generation. Part of the show is the golden. Simama upande huo. Mindy. Mindy.